ni siku yetu tarehe 20. Na mimi naomba baba pengine atangaze hiyo siku iwe public holiday. Hatuwezi kuandamana tukifuata haki yetu na tuende kazi. Hiyo siku Your Excellency twakuomba iwe public holiday. Tuweze kumaliza hii kazi. Hatuwezi kuwa na wizi wa kura miaka nenda miaka rudi. Lazima ifike kikomo. Na kama wewe unadai ulichaguliwa fungua server.